Hello, habari, karibu sana. Upo na mwalimu wako Isa Hamisi na Mtike. Kama ilivyo ada, huwa tunasogezeana vitu vya muhimu katika ujasiriamali ili tuweze kujiajiri sote, tuweze kupata kipato na kujiongezea kipato. Usikae hivi hivi, kukaa hivi hivi haifai kwa sababu kuna vitu vingine, mtaji na shilingi 5000 tu. Unaweza kuvianza na baadaye ukafanya kwa ukubwa. Hili ni darasa letu la ubuyu wa vipande. Darasa la ubuyu wa vipande au kashata za ubuyu. Au hii unayoniona mirejesho kutoka kwa wanafunzi. Walangalia video YouTube, wakaipitia, wakasema nataka kujifunza zaidi, wakamfuata mwalimu na Mtike WhatsApp, wakabonyeza link kwa description, wengine walichukua namba wakatupigia, wakalipia kiasi ya ada, tukaunganisha darasani kule kwenye group la WhatsApp, tukatumia vipimo, tukatumia maelekezo ya ziada, tukaimba nao, tukaanza nao. Hivyo, kwa mara ya kwanza wengine walikosea, tukawarekebisha sababu katika kujifunza kitu kukosea huwa kinakuepo, unaona? Tukawarekebisha na sasa wanapiga kazi kama unavyojionea hapo kuna mawili, kuna dawini wanapiga kazi kiukubwa, yani tuseme kama walimu tunafarijika kwa maana tuliwafundisha. Changamoto ambayo ipo ambayo nimeexperience au nimeipata au nimeizoea ni kwamba wengi wanasema kwamba hawezi kusoma online wakafanikiwa. This is wrong notion, kwa maana ni kitu ambacho sio sahihi. Unaweza kufundishwa WhatsApp kwa sababu kikubwa ni vipimo na maelekezo mengine ya ziada. Ikwambia kwenye labda unga wa buyu labda kilo moja weka maji lita 6. Sidhani kama utaweka maji lita 5 ili hadi nimekuambia weka maji lita 6. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vinawezekana, unaona? Kwa hiyo unaona jinsi gani wenzetu wanavyofanya kazi, jinsi gani wanavyojikwamua kiuchumi. Kwa wale ambao wapo katika ajira zao kupitia ubuyu, mshahara unakaa pending. Wanakula zile hela za ubuyu, zile faida. Kwa vitu kama hivyo, na wale ambao bado hawajajiliwa basi wamejiajiri katika hii sekta. Kwa na wewe ukihitaji mafunzo, karibu sana darasani. Kama unaona kazi, kuchukua namba ambayo inatembea hapo, usipate shida. Nimekuwekea link kwenye description, ukigusa tu hiyo link unakuja kwa moja kwa moja WhatsApp. Karibu sana. Pia unaweza kusubscribe.